Wewe gatani? Naam. Hebu njoo hapa. Sema mdogo wangu maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Nikiangalia na hivi visinga singa vyako hivi vimekaa poa hivi. Tunaweza tukaingia location hapa. Sawa mdogo wangu, sasa location gani tena? Tulia. Nyanyua kibega. Eh. Eh, kioko hiyo. Nyanyua mkono. Hapo tayari? Tayari. Eh, hapo. Eh. Kuna kingine? Damna. Karibu hapo. Nachoka. Tumeingia location, tulia. No. Ha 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 ha!